Bada boss, vipi? Leo tunaangalia gari inaitwa SCANIA P316 ya. Hii SCANIA P316 ni manual shift, iko na gear 8 but iko na shimo 4. Huwa tunaziita shimo, iko na shimo 4. So, iko na number 1 2 3 4. Na hii gear iko na high na low. Hivyo ni low na hivyo ni high. So, ukianzisha hii gari, hii button lazima ikuwe chini hivi. Hivyo ni low. Then unakanyanga clutch. Ukiengage number 1 unaenda, ukibadilisha inaenda number 2 hivyo, unaenda number 3 hivyo, alafu unaenda number 4. Ukiwa number 4, ukitaka kuengage number 5, number 5 unaona iko hapa kwa space ya number 1. So lazima utatoka number 4 uingie number 1 hapa. So ukiwa hapo number 4 unainua hii button juu hivi, splinter hivi. Ukishainua hivyo juu, bado tu gari inaenda na hujakanyanga clutch. So sasa zile utakanyanga clutch hivyo, ukanyanga clutch ndani, alafu uitoe hivi. Iko hapa kwa free, itashift yenyewe gearbox, hii splinter iko juu, itashift yenyewe iende gear za high. So ukiengage hapo number 1 hapo, itaingia kwa number 5 Then ingia hapo number 2 itakuwa number 6. Then hapo number 3 itakuwa number 7. Then hapo number 4 itakuwa number 8 So then kuzirudisha gear chini, sasa unaona sasa uko number 8 utarudi number 7 hapo, then urudi number 6 hapo, then urudi number 5 hapo. Ukiwa tena hapo kwa number 5 utashift hii splinter hii, uishukishe chini hivyo. Then ukishukisha chini, ukikanyanga clutch, ukirudisha hivi hapo kwa ikuwa kwa neutral hapo, inajishift yenyewe gearbox, inarudisha gear za low, unarudi number 4 hapo. So ukirudi kwa heshima itaingia number 4, then inarudi number 3 hapo, then inarudi number 2 hapo, then inarudi number 1 hapo. Gear zinakuwa zimeisha.